Mwanangu. Mama, salamu. Marahaba, ujambo? Ujambo, tunawabaliza kwa nyumbani. Nashukuru Mungu. Sijui wewe. Sasa. Ndiyo, mama. Kesho na kujitaji hapa nyumbani. Kesho. Jitahidi. Na maongezi na wewe. Kuanzia saa mbili kuendelea. Nitashukuru mwanangu. Jambo mwanangu. Jambo mama Shamu. Marabaza huko. Nashukuru Mungu. Sasa ruka. Nasema kwamba kesho kuanzia saa mbili ujitahidi uje hapa nyumbani na mazungumzo na wewe. Fanya chonde chonde. Uje. Mama, unashinda nani? Nimekuita kama mzazi. Mpaka nikutaji? Hai. Jambo. Mzima. Uko tu jambo. Sasa mwanangu po. Kesho kuanzia saa mbili asubuhi na kuomba ufike hapa nyumbani, sawa? Kwa nini? Na kuomba kesho ujitahidi ufike. Mtoto wangu, wewe unatengua kauli basi. Nasema kwamba njoo kesho, na shida na wewe. Utaangalia, sio kwamba utapenda kwamba mama yako nimesema kwamba kesho uje. Nisikilize vizuri. Wote wana taarifa na wote watakuwepo. Ila wewe tu ndio unayetamka kwamba tutaangalia. Nasema kwamba kesho uje. Basi mimi nimesema kwamba kesho uje. Nimesema kesho uje. Mimi
nataka niongee na wanangu wote. Aya, ole wako nisikuone. Unaongea mtu na mama yake au? Yaani mtoto mkorofi. Nimemaliza. Nazi tuzai. Yaani mtoto ndio mkubwa. Anaongea na mama yake utafikiri anaongea na jirani juu na rafiki yake. Nashindwa kuelewa. Sasa wengine wale atawafunza nini? Mtoto ananijibu kabisa kwamba eti nitaangalia. Hayo hayo ndio yanasababisha nasema kwamba eti katika ya watoto mimi simpendi kwa sababu ya matamshi yake. Sasa mtoto mtu anaongea na mama yake. Anaweka vigezo kama vile anamiza, yani mimi nimuogope. Sio yeye aniogope. Udodi wapo? Karibu mwanangu. Asante sana mama. Zapa nyumbani vipi? Nzuri, za papo. Nzuri, tumana shamu. Mara, mjambo mwanangu. Mimi sijambo tu. Mzima. Mimi mzima kabisa, hapa nyumbani vipi? Nashukuru Mungu. Ndio ndio. Mwanzako. Mwanzangu mama. Sijajua wewe ulipotupigia simu, hata mtu nipigia simu kwa nafasi yake. Sasa sijajua mlielewana vipi, la mimi nimetii wito, nimekuja. Ah, hapa tagaga ongea wapi? Let's go. Ah, bro. Kona na kona na kona. Mambo vipi? Kesha kabisa bro. Ah, sha timba mapema. Ah, mimi mapema. Mama shikamoo. Mama mwanangu jambo. Jambo. Karibuni. Asante jambo. Karibuni. Asante. Oh. Ah, umeshaanza mambo yako bro. Aisha pinga vitu vyake. Chuma ule zindeti. Kwa kweli. Mwanangu. Sasa ndio sikiliza bro. Au sikia hebu yuka hapa mwanangu. Poa. Vipi mama chakungu mbuka wewe samani au jiache utundo wako tu mama si unajua mtoto wa mwisho ndio kila kitu mama wewe mimi lazima nikae na mamangu tayari nikao huko oh ah wewe mwanangu kwa kaida yake midoli na yeye ana midoli akuwagi na hicho cha unaweza sema midoli ni midoli yani akuku ona ona nika tugula oh hiyo si ndio mleta yeye mbuka mama wa mwisho oh brother wako. Mimi si ile simu wacha nyumbani huko mimi nimewahi kuja mapema. Mimi niko kwenye mishi zangu hapa. Unajua nini? Mimi ndio kama ni hapa. Ndio nilipo kwa mwanangu mmoja huko hivi kuna dini nilipata kule huko. Kwanza zingatia kule hivi. Samaza ndio kanipigia simu sasa. Blaze Luka atakuwa anaelewa labda kule hivi. Vitu wao wanajua. Huyu anajua huyu. Babu hapa hivi na Blaze. Yaani ni hivi yani pete na kidole yani. Una Blaze. Yuko wapi kaka? Ndiye kabla hata mama anafanya huyo anaelewa huyo. Umeacha wapi? Yeye nikisema anafanya mje. Nika amepitia spa. Huyu jamaa wewe mama anaongea hapo na cheka. Jamani. Kwa mama anafanya hapo. Mama anafanya na poa hapo. Mzee huyo. Mama amesema ni mtambo. Eh. Yaani tumsubirie mama. Huyu hapo. Mama anaisha alikuwa ananiongelea. Mama wapi? Nani kaongelea? Wao kwaka huyo. Kubali. Namakamaka. Ibado lepo mami kono blast. Kwa hindi, unajua kati kato kibla. Karibu mwanangu. Eh? Nani mkoja vizuri mkubo usinu ya duna. Bili, sasa hache wanibu wako. Ah. Leo uja, anyway, kuna kibu wanibu. Asa blau, asa blos. Kuna rakitiki hapo. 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 Lakini sikia bado huu ni mkubwa kaka yetu. Uhakika naelewa sema yeye ananifuta eti huyu. Nyanyuka mwanangu mpishe, si unajua kaka yako. Ah. Yeye anajikuta ndo mkubwa. Kachukue kitu cha kwake. Ona Yesu kae. Ona brother wangu mimi tu ndio nakaa. Kae. Hapo nakaa hata. Fuata kiti ukae. Eh. Yaani mbaya zaidi kupendeza. Kupendeza. Kumenyaa sana. Kipindi hicho dogo huyu na huyu mwenzie. Hapo mimi ndio mama ndio mtoto wa kukumbusha mbali.
Tulitamani maisha mazuri. Ayo maisha mazuri tukaenda kwa mganga. Mganga?